Laiti tungelifuata filosofia ya Nyayo ambayo inasema amani, upendo na umoja. Bwana Speaker, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bwana Speaker, mazungumzo ni mazuri kwa sababu sisi sote tuko katika nchi yetu ya Kenya, Bwana Speaker. Na haya mazungumzo yalianzwa na maseneta werendi sana, Bwana Speaker. Unakumbuka Seneta Eno Kwambua wa kutoka Kitui na Seneta Wakili ambao walianzisha haya mazungumzo. Na msingi walioweka, Bwana Speaker, laiti ni msingi huo huo ungetumiwa kwa sababu waliangazia mambo ambayo seneti hii, shida zinazopitiwa na seneti hii. Nafikiri hayo mazungumzo, Bwana Speaker, yangeendeleza hayo maneno, Bwana Speaker. Kwa sababu, Bwana Speaker, ukisoma kitabu kitakatifu cha Mungu kinasema, watu wakitembea wakiwa wengi wanaweza kwenda mbali. Mtu akitembea peke yake ataenda haraka, Bwana Speaker, na atasulubiwa akiwa peke yake. Kwa hivyo ni vizuri vile ambavyo kuna haya mazungumzo, watu wazungumze. Lakini, Bwana Speaker, kwa sababu mimi ni mfugaji, Bwana Speaker, na ninajua ya kwamba ng'ombe akishambuliwa na simba, Bwana Speaker, ni vizuri kufuata simba, Bwana Speaker, badala ya kuja kupambana na hawa inzi ambao wanafyonza damu ya yule ng'ombe aliyoachwa. Bwana Speaker, sisi tunajua simba ni yupi, Bwana Speaker, ambaye ameleta shida hizi, Bwana Speaker. Na juzi tu mimi nimemsikia akisema ya kwamba akileta vitisho ya kuwa haya mazungumzo yakivurugwa watu watarudi katika maandamano, Bwana Speaker. Sisi tunataka kukashifu hayo mambo, Bwana Speaker, kwa sababu ikiwa watu wamekuja kwa mazungumzo, tunamheshimiwa Kalonzo Musyoka, Bwana Speaker, tunamheshimiwa Ishongwa, Bwana Speaker, Bwana Speaker, tunamheshimiwa kiongozi walio wengi katika seneti hii ambaye tunamuenzi na tunajua kwamba atafanya mambo ya busara katika haya mazungumzo. Lakini, Bwana Speaker, ikiwa baada ya sisi kusema tumekubaliana watu waende katika mazungumzo, vitisho vinaanza, tutaenda katika maandamano, Bwana Speaker. Na kila mtu anajua, Bwana Speaker, kila mtu anajua, Bwana Speaker, shida zilizoko katika nchi hii ya Kenya, ni nani anayeleta hizi shida, Bwana Speaker? Sisi tulikubaliana na watu tayari wakasonga mbele, Bwana Speaker. Watu wakasonga mbele, uchaguzi ukafanywa, rais akatangazwa, lakini sasa, Bwana Speaker, kuna vijisababu na vizigizio ya kwamba ati haya mazungumzo, Bwana Speaker, yanaelekea kuanguka. Na, Bwana Speaker,